Omanye, omusa miaka dati, kata wakabu musa futie. So katusa mepaja manoda huu inyamba. Nikuwele siya vacha. Nakandugu ndiye chavo olati. Eda ala nubu safi. Omanye kata nuwa menyamuda ala diri menyumba chovunyasi. Niri safi. Munda paratu wa menyavula ini kane poo. Anye dala ripechangu mkasi. Luluba same babu ole lakini baringa baba chako hudu huba. Eda ala nubu sacha. Esa notu langi na sikingi nabu. Eda ala nubu laririnda bila hii. Sini ngaba sacha bandi bada. Abu mbaha ngecho cha mate gula ni vakona munyu mbacho vunya asi. Kandi na atuda na atesi food hucho. Balile otesi food hunyu. Mundia hebo vunyaka. Sini menyesi sacha. Anji hobu kumba wangi kandi na habari kere so mudongi wangi. Nolo yo na lulu kwele saidi. Hii. Nosulu ya kore ere hongkodo ari lula. Sendere yo saba necha ni basaba. Ayo bora baka sababu bacha bako nyenje yo. Wechango sabe cha komu. Kuna ringi ye yera musi gururu. Ayo terese nje yo chawe. Echa kuza. Kana na kwa kadada mwa siku niyoka muno. Kombo. Kombo. Bwana defula has refused to water. Ndasahe panda haba chuka sa mwanefu honye. Hey kombo honye. Bwana honye kombo. Oda kombo vlo evo mwoyo. Haba sino vlo evo mwoyo. Waba chuka kose kose kongo. Kombo kano maku waba bafwana huwe halasi mwanefu kolo maloma. Hey kombo mwanefu. Kano sina maku wakolo maloma. Esi kwa nganga konisi. Hey the woman has serious hazelef. Honye. Honye babu. Huwe halisasi kolo maloma. Kuza wasa tafadali, kwa nyema kwa kano, kwa hali kuna malume. Ngoto wado mkha sunana, ee. Simba reni, ne simba. Hata, ee. Mbama, ee. Bo. Ee. Ee. Numaire. Ee. Ee, haka ee. Ee, kombo nanu. Umaire oru mwichange. Ee, nanu ngoru mwichange. This matter has become serious and problem. Ulu kuba dingo yandi bandi babola bu bade keba has esenda de ke problem ende shida omanyiro orulo malomanga mu bikado takaso bimukololo funge ngira cha muikulu numbo oro bwa diero timukasi ha khuya ko siba ngokode de bati mbo ri shida ni sina ku manyinga lu khonya kombo mwanefu this is not fighting matter mwanefu kombo ndade he shida evidinyu Kisirani na matemo. Wako makasipu kutahiru wa muziki. Tonde. Sinda nda kubora sakarendi ya wade hii kukume. Unayo si anyangu lupanga no makasipu wa wole mwode. Bwana do mwazula. Sa inda haba chukasa. Nge sino. Nge sidusi haba chuka mulu timba kombo. Omu kasi ya lurad. Ama kwa kifalo malumana abauti. Eso kerama mula muyange. Omu kasi wa asubu nguya. Mukazi ya lulre kabisa alinga pilipili iba tene mbia wakulia. Udani uwe muda ala ria one wobo ula kwa so mukazi ni wobo ula. Amu da onile vaino ni manda kenu mukazi ula ya ni alisa kufuanangaya kukula mandazi ni anje karra konanu. My brain is not working. Exactly not functioning. Tonde ori simba kwa so ori simba. Fendi simba ngani? Umukazi ya kona hati umutuko kwa wako maka. A woman must never make your head to bite. E ori musacha no singira no bolo tlo anyi no dwe he, olo anyi lo hoire ko he. Apa no makasu ko kada hunga se furia si ko ko musu mabo boyanguru he. He? Denga ko timto ko. E ni sigoro se suwa kanga bile. I do everything clear. E ori pusi sacha, sorry pusi doto. Nanu no boda mbwe. Ndako ko le ndirero. Mukasa hoira lo ndi bindu byo. Exactly. Kalu ko tula ngalo tula sa no funye wo. Dako cholo malumano mohano yo dahango kiramo yo. Nibirimbo inate echo menya nawe. Anyango ayafumbe bindu vya abu yo. Sana kwa kada kati yo. Bwana te dala reo riringeri angiri yo niri doka niri angiri ba doka ni. Bwadiye. Cholo malumano mohano yo echa. Cholo malumano yo kunecha nae. Lakini nita acha kombo. What is inside my heart? Nengumi. Omu kasima kuwakata angase muluko ngomu nukomba hata saeno sena makuluka ono chakumu alukwe huku debali asiminyo. Buli huku onge liyo vitanga kusa
tonde cannot work at this, tonde see a youngest girl, tonde fanasina, Omohasiana de Kirohumwa, Lokuma Konga Kosi. Neze fuma za yamulukongo de bako. Nene wakanya bako ikhala kumanyire katomusa miaka adati. Embi akale kenda khundulo omwad ye langange gwena. Nane oringa ngembi akala. Chokende khumwalo bwana. Unyire se kumukhono kuno kubunya sina. Amabanga obona ngina king? Yabwo sina. Amahube. Amahube. Bwana chencho no manoma no mukhala baye. Tabe mukhasu ya khola ya ni kombo mbola ambo sayi musame yade kana kadambwe. Sevulanda ira hango mukwane nyuma omukhasi yo sana le kwa mukwane nyuma aeliri move myself ni kombo hanje lakini omukhasi mwene akuira hango mundu lakini this round aeli google energy no muno kuonyeka guguda kwani rwanyi pa kuyanga pa kasinge mombe wewe kwa kana hango bunabe unavo mtifu mwene kwa yolele fresh uri noche ha. Sofia, shida ni gani? Usiniambie bado unaomboleza bwanako. Si tuliongea hii mambo, ha? Ona, mwezi mmoja ushapita na bado unalia tu, ha? Utaendelea kukaa hivi hadi lini? Ha? Mimi mwenyewe pia naumia sasa nikikuona hivi. Sofia, sema kitu. Loneliness. Unajua na miss bwanangu. Hata kama 1 month imeisha. Haujui vile ina feel. Ingekuwa ni wewe, ndio ungejua kitu nasema. Naelewa. Lakini hufai kuonalia hivi kila siku dada. Dadangu. Si rahisi vile unafikiria. Ni vigumu sana kumsahau. Lakini nitajipa tu moyo. Si basi twende kwa nyumba. Twende kwa nyumba. Nyandine kubore nyanga ino ndita tiyari kubora mbo wango seramuno. Enyanga iroba andeka. Nda kuya mwanoyo wandira mandi byanju namuno ese nyange ondar depangire kuloba katembo anji biye kula mukongo embo anji bi kuore mbo ekula mukongo ndare maro batyare ewa koto mshanu yo sambuka serefu yo nie tende ngina habo biba pungusi arire ma maro manyefu kwa kula kwa kendi kwara kuyananga hoho nengo bana muchakiro kula saini mwenya bindu byo kuyana kuyana kulokera masa kuongane nokera ni mukuyana upondo Ukote rwembo musikare neze ko irengera me mukaye wasubungwe uloba neze nonda subunguya eudu dahanga musyani yasambu kasirefu yo yejende ngina kandi mukulundu musikare beli byakanya ko yakerama mukaye wasubungwe aba haro musyani wemwe nada ko kuyanera mukhasi umukhasi ari ngo mwalo okuri mu maji odani sikahama upara mbwe muna muyange ulama mukhasi bunguya yesi ndamurekera tonde mbwe mwamukera Nezo biba ndia, asi kuba chopondo busumane riani busira. E kulukulu nwe sira. Oyo sinda mregira kutonde. Unalu anasa, handu lingana nkaluolo manome. Uringa adire shudundu nwe musianu uyo. Wareluwe sinde tonde da. Eso nyalanga kunyingisi ya mubindu omo. Lakini ese, ni marahangi muno ni ndola kombo yone tonde. Nibe, nibe monya. Nikama nwe nyanga, nikama nwe olingukura muu mutonde mani. Abukule mlamwe fuyo. Kom! Tabaluchi, chusi nibe mero kunyu mbasibungu yao, nibe monya monye. Sela kini ndabake sisa sani malambira. Opondo! Riko ponda mlamwange. Mulangu pondo, riko ponda mlamwange. Kombo mlala zaun. Umenjire komba, elo ni ya tuwe riko ndindi mmasikei. Ni ya parangu mbwe, afana tusingisira lusiani mudala liyefwe. Kombo mwibikiti wewe wa parangu mulimo siyama. Esimu miaka kiange kira. Ndafunje rekodi yo kuingiza mukhane boxi
Ulova, ndama kuroso ngola musicheka. Ne kombo wimbikiti webu na parambwe loni iya kusendika kombo. Uta nyaloki yesa ikombo ndefu moni imu nyora kwa yosiozi. Nyala kuita musianuyo. Mbola anga sainu kucha pasuunguya. Nyochobora mulamu yanguyo. Esene senjore omudekia. Opondo, wesu tawa mubandu babona mbo kadande fudata wa inye kamanya. Tawa ni fudata anga nwezu unye kamanya. Nindako manya wadiru wa orero. Usingire yuku liyano, mangu kuchomula muyefwe, mani mubo oreze kukwera kundi na umoyo kwage. Nenikari mbo sembango uruku mkongo kwa tonde, ucho kufo kufo kwe panda. Neno kutu kufo kwe panda, urina silale ndo kwe suatu gira. Nireru nyove kisa mbo muda alamuni. Neso biba, nivanjibu la kuyula kuongono. Wanangawo nifuana nangu. Wanjibu lembe kutofauti, ni nyove kisa, zingira kuweuka. Zingira mangu. Shemeji. Ah, shemeji. Hmm. Karibu. Asante. Mwona leo ni kutembele kidogo. Hmm. Yeah, at least you feel the loneliness. Hmm. Yeah. Na kwani hii kaburi ya Sivungu ya bado wajapiga plaster? Ah, niliachia watu wa boma waamue. Hakuna mtu ameniambia kitu chochote kuhusu kaburi. Oh. So pia mimi sijashughulika. Ama pesa ndo hakuna ni wa support. Siwezi jua. Sasa mimi najua uko kwa baridi sana. Manyire ndi mboi huti kidia muno. Na mimi kitu imenileta ni moja tu. Mimi nataka kukusaidia sana. Unakaa hapa na nani? Ah, kuna ule dadangu mdogo alikuja. Oh, tunakaa naye hapa. Kuna dada yako? Mm. Sasa mimi nataka kukuongeza mtu. Mkae na hiyo joto ikuwe mingi kwa nyumba, eh? Kwa dada yako haizi kusaidia vitu zingine. Eh? Dada yako haizi palilia hii pande mwingine. Mtu sasa, Sivunguya, akitoka, aliacha ndugu zake. Na aliacha Tonde ndo mkubwa wake. Sasa, mimi nilikuwa naona Tonde, akuja achukue, atake over position ya Sivunguya kwa nyumba yako. Shemeji, maneno gani tena? Tena maneno, si ndo inafaa kukua. Ulitoka huko Kiambu yote ukakuja huko. Hizi ndo mila zetu, kijana mkubwa, anafaa achukue position ya ndugu yake kama ametoka. Si kitanda yako ni kubwa. Sijawahi dania unaweza fikiria hivyo pia wewe. Ah. Dania zako. Wewe unafikiria hii maneno inafaa kuwa aje? Hmm? Dada yako haizi kusaidia kwa nyumba. Tonde ndio atakusaidia tu shida zako zote. Lakini bado moyo hmm. wangu uko na uchungu sana. Bado sijaheal tangu mume wangu akufe. Naelewa, lakini sasa unajua Tonde ndio atakusaidia kusahau hiyo mambo. Kwa sababu hautaishi hivi milele. Aya, mawazo yako si mabaya. Hmm. So itabidi tu unipatie muda kidogo nijaribu kufikiria. Wewe fikiria fikiria, na kama unaona Tonde pia akufai, hata mimi naweza. Umesema dada yako anaitwa nani? Anaitwa Glow. Oh, sasa wewe fikiria, wacha mimi niende, alafu nitakuja, najua majibu itakuwa mzuri. Niweza tuma Tonde mwenyewe akuja kuongeleshe. Haya shemeji. Haya. Asante kwa kuja. Sawa. Kata, haba cheka, haba cheka, senje kwa sikita. Lakini, si nyala kwa zaka toka nya, si nyala. Habiba. Wala kukomu. Oro. Wali ote. Muna muna kukomu. Wabare muna, otu la maskasi kubona. Hey. Karibu. Shuguli miradi kio sikindi ili. Kombo ni kumbanga sanu ole. Hmm. Ese ngone sasi ni unji kanda kwa nukubemba. Unova mchango kwa watu wa maske kwa umane mfosu munguya. Hmm. Kwa li mkongo mnubi sana, endi kenoni. Hmm. Patu konya. Yo, manyo biva. Hmm. Hava andu usi halo kono kukwero kukwera ala lange milie. Hmm. Apana mbwe uwa siye nguwa rine sidinyu. Nengu mutako semoni. Ando na mkonya na. Maske nika kuile mulu kongo mkwe mkonya na sani mchani mkonya. Hmm. Apana mbwe murinde nge sambwe. Siyo maske kwa ngani. Kato mwana nada kocha mskuli. Imulanga arambe vandu bahoebe tole bache bachangira umwana yesende ache musikuli eh uko nko menya sawa nano biba ndaba hukendere
ndubo na ishu ili muda ala riemwe, esendi mwichu wa ala riemwe. Mchangu kwa tuba mwa. Wabu kuchunatu leo, ya ndeha, ndakula nangu ndio, nenyalo baba ako siwa si malala kaviri, mwado onda. Ya msi anuungoto onde, ya vere nambu wa rirati, muliko na uvuso ulo kidogo. Ruda hango, opindu ya miradi ke. Biti kandi. Nano, ubona muda miyemwe. Ndatula omuvona aruha khana khabwihe kiro mukendera ese mbere mbone ndi wale khane no mukulundu yu era tonde mudi muyero yoni okoyo obukule ubona kubona kweli muzamya siya kosana kada mbwe ese ndafo zilonda asi na asite ni mbone wendo tonde muri kunonda ni ndabeta ubona ama yo ori mwana muyere no okoyo tekeresa bindi bikukubwa nkhandi tekeresa ese ndinde ofa Nivini mbona kanya obu kule mwana mwiroyo. Ese elo ni ndaba beresa njichofutili ya mbali. Nende ndika nchore here dalari ya mwe. Kombo. Ewa kanya obu kule mwana mudidu. Lada kanando mkaya mkudundu ya abu kera mwende tuonde. Unire ocheleve azinda kanya. Elo ni watu wendi di indika iwa kuse. Kombo nyo ukanya mudalari ya fuku anjira rero. Tulamu no ture midala. Handimbolanga no landulu kano kama kaya mpajama. Ubono bi. Tula no weo. Singila kanya kanya mafui mkwede no wao. Tula. Abo bi ba kanya. Wao. Kini maku wako kane kwa danga wako. Oba esene zo bi ba ni singa ba kanya mwende tonde. Ewe. Wananga ako redwa sange ngingira gari moshi. Kumbe kata kari muki tika manyika bukondo. Kari muki tika manyika bukondo. Hei. Kanje mbono upondo. Kata li kari bakendo. Kama kanyigira kubukunja. Najua mimi najua bado uko na uchungu ya ndugu yangu Sevunguya, but this is not hard to accept my loving. See, I want to tell you that yani ni kubona wali ya kabisa ngama chikavechanga kusudundu ya siedimu ade. You are the only disease in my heart. Kulu kumusi anuwefu nafwa ya fubule uwezi watu hira. But is it Italian get to under man, shambwe, see who in the Havana, Madame Embelia Dodo, the son, the Mulukongo Mulavasia Java, and never fear. That is a major. It's good morning, afternoon, Lakini, a similar one and you are heavy. I'll give you everything that you want. I'm the only man who can provide love, sitting allowance, loving allowance. And bed items. Aha, semeji. Hii maneno nilikuwa nimetuma kombo. Akuja anifungulie chapter. Alafu mimi nakuja the following. Unajua? Mimi sitaki ukue na baridi kwa bedroom yako. Vile ndugu yangu alikufa. Sivunguya. Alikuwa ndugu yangu mzuri sana. Nikikumbuka. Hata shemeje nikikumbuka ndugu yangu Sivungu ya vile tulikuwa tumependana. Po, lakini sasa shemeje, wacha tuanze hii chapter. Si ndaka mbone mbwembo hii si ukulia msugoro siyo. Kukone daiwe yukolekeo, wapure daiwe yako liokeo. That means kata mayoni kamunue ngoko embusi. Chitere mesa hii. Please accept my lovings, please. Iyo maneno, kombo alikuwa shaniambia. Exactly. Lakini, msini pay pressure sana. Nitafikiria tu, alafu, nitakupea tu feedback. Sawa ya mulamua. Good answer. Lakini, ya mula kanoko sima. I like that. Very interesting and tickling. Yani, vindi kini uweo kabisa. Yalalako. Kemeji, sasa, uskwe. Kono, yalalako. Ewe. Mbwe zingi, mbwe zingi, mara hangi sana, kuwa areta kisirani muda ada. I'm the most dangerous. Mureku ule hiki. Mureka hiki. Ndengi, ubiba, ubiba, ubiba. Mbwe zingi, umayetu. Mbwe mara hangi kuwa areta kisirani muda ada. Mbwe zingi, mbwe zingi.